Ruto amekuwa rais wa kutembea. Akienda mahali, akiusa kitu inakuwa ni mkosi. Hakuna kitu inaweza toka kizuri kwake. Wakenya wakuwe tayari kujua huu uongozi utaacha Kenya imevilisika. Akienda kwa East Africa, mkosi unaingia pale, hizi zinatukataa. Akienda kwa wazungu, hawatupei mkopo sababu wanaona hii serikali inavilisika. Akienda Nyanza, huko watu wanabaki wakilia, ni mkosi tupu. Akienda Western, saa hii hako huko wanadanganywa, hiyo ni mkosi. Kwa hivyo mimi nadhani kwamba hii serikali ni kiboko ya kujipiga sisi wenyewe. Hili jambo aliishi hivi karibuni. Hili jambo litaendelea mpaka wakati Ruto atazaidi. Hiyo wakati Ruto atatoka kwa kiti, ndio Wakenya watasaidika.